Thutha wa muhuhu gukorwo ukiyumiria ati mugunda uria JCM kana kanitha wa JCM wakitwo ati ukoretwo uonetwo kana mwene mugunda ucio ni dama wa Mobile Spear ni mutheke ngi wa turia kana Bishop Bena ni ukakuyumiria na gukorwo akiheana ndeto cararuku na gukorwo akiuga ati ciro kia bati kio kionete mugunda ucio na mugunda ucio mwene aikaraga mwena wa USA na ni marakorwo makiaririria na ni marakorwo makithingata uria mangikorwo makigura gura mugunda ucio no andu matige gukorwo magitambia muhuhu ati mugunda ucio ni wa dama wa Mobile Spear kuringana na ndeto iria irakoragwo igithiururuka ng'enda-ini cia social media kuratuikaga ati mugunda ucio ni dama ukomborithitie kanitha wa JCM na niwe ungikorwo ukiwitia kuratuikaga ati dama no akorwo akitia kanitha agitia mugunda ucio wa JCM na akorwo agiaka kirabu hau no andu makorwo maki ya oma wothe thutha wa mutheke ngi wa toria gwikorwo akiyumiria na gukorwo akiuga ati mwene mugunda ucio nu na ino niyo miaria ya Bishop Ben ili akorwo akirekereria no mbere ndaya wakorwo ndu subscribe te kana subscriber uhihinye notification bell nigetha wamukagire video ciothe iria turirekagiriria fikie injili ifikie watu. Mimi wanawambia sadaka ni ya kuendeleza kazi ya Mungu. Amen. Na wale wako mbali wakumbuke ya kwamba on Friday tutakuwa hapa na widows, widowers and their children on Friday. Na muende mueneze hiyo injili kwa sababu tulikuwa tumesema ni Saturday. Alafu after consultations tukabadilisha, tukaweka ikue on Friday. Kwa hivyo on Friday tutakuwa hapa kwa sababu tulikuwa tumekosea date. Ordination ya Gilgil ni next week. Alafu kuna widows walikuwa na commitment za Saturday. So tukasema it's okay, we stick on Friday. Kwa hivyo tutakuwa hapa nje, muje tuwasaidie kupika chapati, wazee muje tuwasaidie kuchinja ng'ombe George na mbuzi. Tuwasaidie kuchinja. Nao wengine wasaidie watoto wao kurukaruka kwa bouncing castle. Kwa sababu itakuwa siku ya furaha, hao wajane na yatima wafurahie. Kwa sababu hilo ni jukumu la kanisa, kusimama na wajane, kusimama na watoto yatima. Na hiyo ndio kazi ya JCM. Na ni vizuri niseme hatutaacha. Praise the name of the Lord. Hatutaacha. Are we together? Hata tukinunua huu uwanja. Kwa sababu huu uwanja tunaununua. Praise the name of the Lord. Mwenye huu uwanja amekubali kutuuzia akiwa Marekani. Amen. Najua nimeona kwa mitandao sijui mnasema huu uwanja ni wa nani. Mwenye huu uwanja amesema anataka hili kanisa likae hapa. Na ametuuzia. Na on December anakuja akirudi sherehe za nyumbani. Praise the name of the Lord. Sisi huu uwanja hulipa mwaka mzima. Sasa tumelipa mpaka December sababu mwenyewe hayuko nchini. Na amekubali kutuuzia. Na tukijengewa hapa, lazima hapa tutajenga makao mazuri na ofisi za wajane, ndio hao wamama wakae vizuri. Na mimi naomba Mungu, sio hata huu uwanja, hata huu uko hapa nyuma, ninaomba Mungu ya kwamba watakubali kutuuzia. Unajua saa zingine tunaona kwa mitandao tu tunaamua acha tunyamaze. Si ndio? Tunasema ni sawa. Wanajua vile wanasema na sisi tunajua vile tunafanya nini? Tunajua. Na soon najua tumeanza mpango, our development manager Mr. Elias ameingia into talks na mwenyewe, they are conversing, tunaongea. Na mwenye huu uwanja anasema anataka hili kanisa likae wapi? Hapa. Na tumeanza mikakati ya kununua, na hapa tutajenga gorofa ambayo haijawahi onekana hapa. Huu ndio wakati wetu sasa wa kumtumikia Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati tumewekwa katika macho ya watu watuone, wakati tumewekwa katika midomo ya watu watuseme, huo ndio wakati mzuri wa kutumikia Mungu. Na wengi wataokoka na wengi watampenda Mungu kupitia hapa. Kwa hivyo hayo maono ya kununua huu uwanja muende muyaombee.
muyaombe sana, muyaombe sana. Haleluya. Muyaombe sana. Uwanja mwenyewe ni mtu mzuri sana. Tangu tulipokuja hapa almost miaka miwili sasa inapita, ametupenda mwenye hapa. Na hata akikuja Kenya huwa anatuletea chakula the Lord store. Eh? Sababu ni mzee mzuri sana. Kwa hivyo on December mimi najua tutaimba wimbo wa sifa hapa. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wanapenda Mungu wetu? Amen. Zidi kumuomba atutendee mema. Na mimi najua ya kwamba Mungu wetu atazidi kutuinua. Na atatuinua viwango. Na already ametuinua. Ndio maana unaona, unajua kama huko juu hauwezi onekana. Kitu kiko chini huwezi kukiona. Ha? Si hata hapa tuko na vitu viko chini. Nyinyi mnaona kitu hapa chini? Na uso wangu? Mnauona kwa sababu uko juu. Huwezi onekana ukiwa chini. Tunaonekana kwa sababu kuna mahali Mungu amefanya nini? Ametuwekelea. Lakini huu si wakati wetu wa kukoma. Huu ni wakati wetu wa kuomba. Watu wasikome kuomba. Huu ni wakati wa kuinua maombi. Huu ni wakati wa kuinua imani ya kwamba kile hakikufanyika kitambo kitafanyika hapa katika jina la Yesu. So kwa hivyo mzidi kuomba na Mungu atatuinua zaidi ya hapa. Na mimi najua tunaenda